What's the most romantic thing you've ever done for your wife? Biango apende mchezo sana. Apende mchezo. Kwa hivyo unaweza mfanyia. Kwani nilikwambia ukue mtu mzima. Unaona, so mara mingi huwa na kama unaweza mguza. Unaona tangle tu. Yeah, ku tickle. Sasa anakuongelea kama mzazi. Sammy, you are this old, behave like so. Unaona? Yeah. Oh yeah. Unaona? Na anakupatia anakupea advice kama mzazi. So mara mingi huwa na avoid kufanya kitu inakaa kama mtoto. Kama ni mtoto. Yeah, since umesema wife yako ashai go through phone yako. So how do you react afterwards? Do you like get angry you've gone through my phone? No, why? Ama nangoja. Ah, si nitamwambia hizo kitu unatafuta utapata. Na yupata. Sasa in those messages. Haezi kosa. I'm not a saint. So si ati atakosa, kuna mwingine atakutext, unaona. Then sometimes even you kuna ile kuflat tu ya kawaida. Hata elewa, najua hata elewa ulikuwa una flat. But why are you flatting? See, it is fun sometimes. Unajua sometimes kazi you've been bombarded by work here, there. So there comes a time. And you're flatting. It's punishing you. How about flirting with your wife? You'd be like, yo, I feel like flirting with you instead of flirting with someone else. You need a different handwriting and type in skills.